Habari na karibu kwenye join a meeting session. Ili kujoin a meeting session, hakikisha umeingia kwenye Chromebook yako na imefunguka kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta, fungua Chrome browser. Unahitaji kufungua ubao mwingine. Pindi ubao utakapofunguka, katika sehemu ya juu ya mkono wa kulia, chagua Wolf. Kisha chagua alama ya darasa. Hapa utakuwa na uwezo wa kuchagua meet a session ambayo unataka kujiunga. Kwa mfano huu tutatumia Google Classroom. Pindi unapofungua kipindi, tovuti inapatikana upande wa juu chini ya jina la darasa. Bonyeza tovuti. Njia nyingine ya kujiunga ni Google Calendar. Kama unayo kwenye kalenda yako, utaweza kuchagua kutoka kwenye kalenda yako na kujiunga kwenye Google Meet. Hii pia itakuchukua kukupeleka kwenye Google Meet setup, ambapo utaweza kujiunga kwenye kikao chako. Njia ya tatu ya kujiunga Meet ni kwa kufungua ubao mpya na kwenda kwenye meet.google.com na kuchagua ratiba yako ya kushiriki. Utaichagua na utaweza kushiriki kama majukwaa mengine. Hii ilikuwa join a meeting session.